Tangazo: saluni mpya imefunguliwa. Je, wewe ni mbaya? Je, wewe huvutii? Je, wewe una sura kama kigagula? Usiwe na wasiwasi, saluni yetu itakutengeneza vizuri sana. Saluni yetu ina mawigi mengi, mawigi ya manyoya ya paka, mawigi ya manyoya ya nguchiro, mawigi ya manyoya ya nungunungu. Vile vile kwenye saluni yetu tuna viatu vya mchuchumio, viatu vyenye ncha kali sana, ukimtandika nacho mtu anakuwa kama nyati aliyechomwa na mkuki. Ndani ya saluni yetu kuna mikorogo mbalimbali, mikorogo ya kufanya uwe na rangi ya mhindi, mzungu, chotara, msudani na hata rangi ya kibluu au kijani. Tunazo pia sidiria zenye mikanda ya kijeshi, ukiamrisha mbele stembea au kushoto sigeuka au kulia sigeuka, zinatii amri moja kwa moja. Je, wewe miguu yako ina vidole gumba vitupu? Basi usiwe na shaka. Uzuri saluni, tunazo kucha za kutosha. Tunazo kucha za tembo, kucha za kiboko, kucha za mamba na nyinginezo nyingi, kama kucha za chui, maalum unapoenda kumsuta shoga yako mtaa wa pili. Je, sura yako inaonekana kama imekasirika, hii hali moyo unatabasamu? Uzuri saluni tunatoa makunyanzi, kunyanzi moja kwa shilingi 1000 tu. Pia saluni yetu ina perfume nyingi sana. Ukijipuliza perfume zetu, watu wote ndani ya daladala watageuka. Ukiingia tena watapiga chafu ya kibao na wengine watashuka. Wewe usijali, jua kuwa unanukia vizuri. Wala usijali, hata wewe ikikushinda tutakupa kifaa maalum cha kuziba pua. Je, wewe unataka kuwa na pua kama ya Michael Jackson? Uzuri saluni tunarekebisha pua. Je, wewe una pua kama ngumi? Mchonga vinyago wetu yuko tayari na patasi na sululu na tindo. Je, wewe una mgodi mdomoni? Uzuri saluni tutakuwekea meno ya dhahabu kiasi cha kukaribisha wawekezaji. Pia tunazo pete nyingi mno, pete za ndoa. Vaa tu hata kama hujaolewa au kuoa. Unaogopa nini? Uzuri saluni tunakuvalisha pete 3 za ndoa. Hapana, tutakuvalisha pete 6, na hii ni kama baraka ili uolewe mara nyingi. Uzuri saluni kwa urembo wako sasa. Vigezo na masharti kuzingatiwa.